Mtazamaji, hii ni Amash Online TV. Usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni juu ya taarifa hii ambayo nimekuwekea hewani. Mimi ni Maretini Mhina. Wananchi wa kijiji cha Kieti, kata ya Bugiri, wilayani Korogwe, wameelezea namna walivyoguswa na elimu ya kilimo, ufugaji na ujasiriamali walioipata kutoka kwa wataalamu wa kata yao, kwani itawasaidia kuongeza uzalishaji na kujikwamua kiuchumi. Hayo yamesemwa kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Kieti, ambapo diwani wa kata ya Bugiri Ramadhani Mandia aliambatana na wataalamu mbalimbali wa kata kwa ajili ya kusikiliza changamoto za wananchi na kutoa elimu kuhusu fursa za kiuchumi. Kwa majina naitwa Miriam Gideon Mbuguni. Pekee nashukuru sana kwa elimu ambayo tumepatiwa hapa Kieti. Hususani kikubwa ninachopongeza mtaalamu wetu kwa ajili ya kuunda vikundi kwa ajili ya ufugaji. Kama alivyotuelezea kwamba kuna ufugaji wa kuku. Hilo tunaliomba mtaalamu wetu alitekeleze na sisi tukao pamoja na yeye. Mtaalamu wetu ambaye ni bwana mifugo ameongea lingine ambalo litaleta kipato kwenye kijiji chetu kwa ajili ya biashara hizi za tuseme za wanyama. Wanakuja wanunuzi wanaonunua labda ng'ombe wanachinja holela na nguruwe wanachinja holela. Kwa hiyo tukishaweka sehemu ambazo ni za kuchinjia hii mifugo na kijiji chetu pia kitakuwa na mapato, tuseme kipato kitaongezeka. Mimi naitwa Yusuf Ramadhani Kidio, mwananchi wa kijiji cha Kieti. Lakini tunashukuru Mheshimiwa diwani ameweza kuzungumza mambo mengi na ametutumainisha sisi wananchi wa Kieti kwamba hata mara sisi tunapotoa kero zetu tunaamini atakapozipeleka kule, naamini kwamba zitaleta tija. Lakini kuna jambo moja ambalo linaweza kutufurahia kwamba sasa hivi tayari kwa upande wa swala la mazingira wamezungumzia jambo moja kwamba ni vizuri sasa tukawa kwenye taasisi ama wananchi kuwa na vitalu vile vya miti. Hii tukishapata miti ile ya mparachichi, tunaamini kwamba tukishapanda mparachichi ule ni uchumi mzuri sana ambao unaweza kutolea hata shida ndogo ambazo tunazo. Mapema akiwahutubia wananchi hao, diwani wa kata ya Bugiri Ramadhani Mandia amesema ili washiriki vizuri katika maendeleo wanayoyapigania ni lazima wote wafikirie kuongeza mapato yao. Kwa hiyo tunapojadili swala la maendeleo ya miundombinu pamoja na maendeleo ya kiuchumi, ili pia tuwe na uwezo wa kushiriki vizuri kwenye hao maendeleo ya kimiundombinu, basi lazima kushughulika na namna ya kuongeza mapato yetu. Sasa kwa eneo letu huku tunajua tunayo changamoto kidogo ya ardhi kwenye kata yetu ya Bugiri hii. Hatuna mashamba makubwa sana hivi. Lakini pia kijiografia tuko milimani, hatuwezi pia kuingiza matrekta. Lakini pia tunayo faida ya hali ya hewa nzuri, lakini pia tunayo faida ya kuwa na maji karibu maeneo mengi. Na wote hapa mtakubaliana na mimi, wale ambao wana maparachichi. Sidhani kama kuna mkulima hapa kupeleka parachichi sokoni pale likabili limekosa mnunuzi. Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata ya Bugiri Happy Mohamed amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo, akisisitiza kuwa maendeleo ya kijiji hayawezi kupatikana bila ushiriki wa wananchi wenyewe. Kama mwananchi natakiwa ushiriki kwa hali na mali. Nikisema kwa hali na mali na maana kwamba kwenye misaragambo kama umepigiwa mbiu kwamba unatakiwa ukabebe. Sasa hivi tumeshavuka kwenye kubeba mawe, si ndio? Tuko kwenye renta. Sasa kuna kuhitaji mchanga, kuna kuhitaji kokoto. Mwananchi wa Kieti, ni wajibu wako kushiriki msaragambo. Hakuna mwananchi ambaye atatoka Rutinde, atoke Bungu aje afanye msaragambo kwa niaba yako. Ni wewe ambaye upo kijijini unatakiwa ufanye hiyo kazi. Hiyo ni kwa hali. Kwa mali pia inatakiwa kuna michango ambayo mnakubaliana kwenye mikutano yenu. Mtendaji ananiambia kuna awamu ambazo mnakubaliana 6500 unachanga. Lakini kwa bahati mbaya kuna wananchi wengine hawataki kushiriki hiyo michango. Ziara hiyo ni sehemu ya mwendelezo wa diwani Ramadhani Mandia kuwatembelea wananchi wa kata ya Bugiri, ikiwa na lengo la kuwashukuru kwa kumchagua kuwa mwakilishi wao, kusikiliza changamoto zinazowakabili na kufuatilia utekelezaji wa miradi
ya maendeleo katika vijiji vya kata hiyo. Kwa wananchi wa Kieti, elimu hiyo siyo maneno ya mkutano pekee, bali ni kichocheo cha kuwafanya watumie rasilimali walizonazo kuongeza uzalishaji, kipato na hatimaye kujenga maisha bora kwao na kwa kizazi kijacho. Mimi ni Martin Mhina.